na mesafe kabisa ligi kuu taifa la Kenya kao makuu ya timu ya Sugar lakini siko leo sare aliyoivaa nahodha siko leo inasoma Ingwe at 60 mwaka 1964 kuongoza mchezo huu siko leo FC Leopards chini angalia Thomas Tuchel fumo leo 4-3-3 Kennedy Odhiambo Owino anapata mechi yake ya kwanza chake Thomas Tuchel lakini anapata picha kumbukumbu manahodha wote wawili pamoja na Bilal siku ya leo Josephin Wanjiku ya Sugar nao wamesafiri kuja kusaka alama tatu nafasi sio nzuri lakini katika mfumo wa 4-1-4-1 anapata jukumu la kuongoza mechi nyingine zito na papo hapo anapuliza kipenga kwa sheria ndipo moja kwa moja mchezo uweze kuanza karibu sana popote pale ulipo Muriam no karibu katika matangazo moja kwa moja uwanja huu Wanyayo yupo nyumbani FC Leopards akirejea kusoto kwenda kulia yupo gerini za Yashuga kutoka kulia kwenda kusoto ni kwa kutafari uti sasa ni kwa kake Aziz Mutadari guys Albanji Chris Nyakea kata uzuri walitengeneza uzuri akawekewa Aziz Okaka cross tamu ile akanyumbuka kipo hiyo Fred Shundu na kupangua lakini ya uzuri Victor Haki bado Victor Hakeo nakao Ogusa kawacha Levi Supio lakini akokamata tena Victor Hake nzuri bora binafsi wake Victor Haki katikati ya msitu wa watu akachilia fataki pale lakini yuko macho kipa ile Levi Supio akakaa nao mguu wake wa nguvu kabisa Victor Haki lakini yupo Mahiga Levi kuleta close kwa Jafari Witi kifua hotel kazi nzuri cross yake Vincent Mahiga Junior akaitenga kwa uzuri tu pale Jafari Owiti lakini hakuipata vizuri Victor Ochami Omune baada ya kutengewa uzuri na Jafari Owiti hakumpata kwa uzuri lakini ikiwa tu ni ishara tu Hassan Beja amekuwa mwiba siku za hivi karibuni David Simiu Usamalo na kauzu hapa nafasi Daniel Musamali lakini yupo macho kabisa kipa Levi Sopio alitia ama alikontrol kwenye friji uzuri akachilia fataki ya chini kwa Jaribu kuleta nani uko natoka kipa naikosa hata kitego na pia naokoa ameokoa ililetwa nzuri kipa akatoka akaukosa hata kitego naye ukamfikia lakini akaurejesha tu mchezoni kashikwa na Uchami nazunguka kama pia jaribu kuleta ndani hata kitoka Chiwa Kevin Kimani kuweza kupiga kona ile ile tandani uzuri cheza la gau Hassan Beja Shoka anasema siwezi nikasherekea hawa ndio wamenilea amekataa kabisa kauli ya asante ya punda ni mateke amesema asante yangu ni kwa shukuru ilileta kona uzuri na Kimani cheza na kichwa kesi akaupanchi undu alikuwepo sehemu sahihi anasema siwezi nikasherekea hawa ndio wamenilea amekataa kabisa kauli ya asante ya punda ni mateke amesema asante yangu ni kwa shukuru umenilea umenikuza asanteni unisamehe kwa kuangamiza Hassan Beja Shoka shoka linalokata linazidi kukata nasema mnisamehe huo huo Josephin Wanjiku ala
nasema imetamatika ile 90 na zile 4 za ziada zimelala. FC Leopards wanapata ushindi wao wa 8 lakini mechi 7 hawajapoteza. La Kenya anaanza kulipa imani ya mashabiki, anaanza kulipa imani kwa wote ambao walimfanya kuja katika klabu hii. One and only AFC Leopards wanaelekea katika sherehe yao ya miaka 60 wakiwa na furaha. Kila unayemwona ni meno tu. Imetamatika hapa. AFC Leopards mawili ZOIA Sugar 0 ni tebeka za kupitika Ali Salim. Till next time, goodbye.